Karibuni sana. Santi, karibu sana. Hello.
kidogo. Kidogo, tusameni kidogo. Tusameni kidogo. Tusameni kidogo. Pas, pas, pas. Ali. Pas. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nafasi nyingine tunashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi tuwe na His Excellency the President Dr. William Ruto na our presiding bishop IC Kenya, another bishop who are here. Want to thank you in the name of our Lord Jesus Christ. Karibuni sana. Basi kwa sababu ya saa na wakati umeenda, tutaweka wimbo wa Kalenjin namba moja na chorus namba kumi, na baada ya hiyo nitaalika sasa presiding bishop and His Excellency the Deputy President, tutafungua kanisa officially. Nyoni nyega bero rindet atieni nye indangu alasuna munja mienu na ere rega bigu netanjenda vai vai indangu ne tieni jami vara ala sunje isor wande nyun e jam ye tap Jehova. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasimama mbele yako Mwenyezi Mungu tukitoa shukrani zetu kwa sababu ya uhai ambaye Mungu umempa kila mmoja wetu aliye hapa siku ya leo. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya Deputy President Daktari Samuel William na Presiding Bishop na Bishop wote na waheshimiwa wote ambao wamefika hapa siku ya leo. Tunasema asante Mungu kwa sababu hii ni siku njema katika kanisa letu la African Land Island yani. Na tunasema ni asante Mungu kwa sababu umeona ni vema tukaweza kuwa mahali hapa kwa ajili ya ufunguzi wa kanisa hili. Na tunaomba kwamba tukianza Mungu utuongoze, na ni katika Kristo tunaomba na kuamini. Amen. I only need you to come, please. Your Excellency, utashika hapa. Okay. Utangoja. Aya, tunafungua kanisa hili sasa rasmi na His Excellency na Presiding Bishop katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na tuseme amen. Basi tunafungua rasmi kanisa hili kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amen. Basi tukiwa tumesimama vile, naomba tuingie ndani na tunyamase. Wale mmepata nafasi kuingia ndani, we nyamasa, nyamasa. Tunataka kuimba wimbo wa Kiswahili tenzi namba 114. Tenzi wimbo 114, bali nasema Bwana Mungu nashanga kabisa. Basi tutaanza pamoja. Bwana Mungu
Nashanga kabisa nikita sa magwinde kungo ne tanguru mazvutu vyata vyata ni umbavyo kwa uweso wako roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu nikitembe ya pote tuniani ndege uimba na